nataka kuomba kimanzi tu. Tafadhali ile siku ikifika. Naomba machama usikule tamu. Hiyo siku mungoje mpaka tuweke. Tuweke hiyo siku hakuna sakramenti usiku. Na wanawake hakuna sakramenti. Sakramenti ni baada ya William Ruto kufanya nini? Utachunga kura ya William Ruto. Utajitolea kukua agent. Utachunga kura mpaka yesabiwe. Sisi ni watu ya kuibiwa kura. Musitupe network. Ile mtu ambaye ameidhinishwa, amekubalika kuanzia Pwani, Mombasa, Kwale, Kilifi, kwenda